Natoa salamu kwa kila mmoja wenu. Unapoanza biashara navyo. Ili kuanzisha na kuendesha biashara kwa mafanikio, unapaswa kukusanya maelezo wakati wote. Kusanya maelezo kuhusu kila wazo la biashara linalowezekana. Zungumza na watu mbalimbali kama wateja watarajiwa. Je, kuna mahitaji au uhitaji wa biashara hiyo? Tembelea biashara zinazoweza kuwa washindani wako. Nini nguvu na udhaifu wao ikilinganishwa na biashara yako? Kwa kila wazo la biashara, utapata wapi bidhaa au vifaa na kwa bei gani? Ni hatua gani zipo kwenye mnyororo wa thamani? Utafanyaje kufanikisha kila hatua? Mteja anapitia hatua zipi kununua bidhaa? Utawasilianaje na mteja? Utauza bidhaa kwa bei gani? Tambua sehemu ya wateja ambayo ungelenga ili kufanikisha wazo lako la biashara na kwa nini umechagua sehemu hiyo. Mahitaji yao ni yapi na jinsi gani biashara yako itakidhi mahitaji yao. Tayarisha orodha ya watu unaoweza kuwauliza ushauri kuhusu wazo lako la biashara. Kwa mfano, marafiki, familia, washindani, wateja watarajiwa na kadhalika. Tayarisha orodha ya washindani wa biashara yako. Nguvu na udhaifu wao ni upi? Zingatia bei, mifano na miundo, anuwai, huduma kwa wateja, nyakati na vigezo vingine vinavyohusiana na biashara na wanavyouza washindani.